Yes, well. Today's the day. Being 14th of February, couples are out there doing their things, enjoying. And now we have this one, men and women's conference. Now let's move one to one. It's very, very, very fun. I'm sure you're going to enjoy it. One to one to Lesotho, where the men's conference is being carried out. Shukrani sana wanaume wetu kuja hapa. Najua kwamba sisi ndo ndume kwanza. Na kwanza unajua, sisi ndo wale wasio kusema. Unapata wale, kuna watu umebeba, unabeba msichana unapeleka kule. Siji Valentine. Hiyo ni ufala kabisa. Wewe haa sisi wanaume wote, sisi tuko hapa tuko na uwezo, tuko na nguvu. Naambia wanaume siko na bibi moja. Ndio maana nyinyi si wote sisi tuko hapa. Ndio maana pata sasa kama sisi wanaume tunapata vitu tufai kufanya bana. Kuna vitu tufai kufanya. For example unapata wewe mwanaume na bibi kati bana. Hii ni umama kabisa. Yule mwanaume yani afai kuja hapa. Kwa tunapata kume kuna wale wanaume wengine. Bana unapata bana unaenda kwa mwanamke kulala. Hizo ni ufala gani bana? Wewe si mwanaume bana. Unaenda kulala kwa mwanamke, yani anakulisha au lipi chochote bana. Hiyo ni ufala sana. Sisi kama wanaume hatutaki ufala kama huu. Huu mwaka tunapata ule mwanaume, yani ule ujasiri. Uwe na ule ujasiri ndani yako. Sisi kama wanaume hii mwaka tunasonga pamoja, tunasonga na bidii. Kama wanaume niko na wanawake wengi. Kuna mmoja wewe peleka wako nje kama kuna washenzi wengine wanajifanya huko nje. Tumepanda kuomba kumekuja na vitu kubwa kubwa. Yaani ile jambo kubwa tuleta hapa. Na kwamba huu katika huu mwaka nimeambia kwamba niko na malengo. Malengo yatako kusaidia wewe kama mwanaume. Kwanza mazee usifanye ufalo unalipia mwanamke. Sije namlipia rent bana. Leo sile iko namlipia rent kubwa yeye mwenyewe mazee anashughulikiwa kwa hiyo nyumba. Wacha ufalo. Ya pili naambia pata ati babe nipigie. Oh babe nitumie credo. Hiyo ni ufala gani? Kwa mwanaume bana. Tunapanda ya pili tena. Ati yo babe nitumie fare. Tumie fare bana. Wewe mwanamke kutaka umtumie fare bana. Wewe usimtumie. Tumia conductor atakuja mwenyewe. Eh basi ya pili na maneno mengine kwamba ningesema pia kama wewe mwanaume usije ukatulia. Usitulie. Kuna wanawake wale wanajifanya yani au wanajifanya kunguni wanakunyonya bana. Wanakunyonya kila time. Hao ni wale wanawake wale wanakuja kwako. Yani unawapikia, unatandikia malazi, alafu baadaye bana hata pako na mfulia nguo bana, huo ni umama. Yao wanawake tutaki kabisa. Na basi kama wanaume tuwe na nguvu, tusimame daima. Asante. Present half. Yani sisi wanawake. Unajua si watu wengi wanajua maneno ya chuma. Lazima utafute ule fundi au wanadeal na mambo ya chuma ya doshi. Ile unashika, unasikia uzito. Mwanamume, akituma fare, lazima tukule fare yenyewe. Fare lazima tukule. Anatuma fare na anatuma gari pia. So, our main agenda here, it's on 2020 resolutions. 2020, atutaki wale wanaume wakupiga ati 20 seconds. Zii, lazima mwanaume ande like an hour or two. Alafu, fare lazima tukule. Lazima tutafute mwanaume nyako na pesa. Akituma fare, anatuma pia na gari ya kutukujia. Then another thing, you have to remember that we are women. Makeup, lazima tuwe. Sa utakaja bila makeup, how and you are a woman. Alafu, mwanaume... Hakuna vile unaweza kuwa na mwanaume mmoja, lazima ukuwe na mwanaume wa kukubaya food, mwanaume wa home affairs. Alafu, sioni vile naweza lipa rent, utalipa aje rent na wanaume wako. Well. You have seen more and much amazing, very fun indeed, from the men's conference, Lesotho. Yeah, some we have seen now this, kuna wanaume wa kunyonga. Hey, this one has been a hot topic. Hey, siji wanatumia kiwi, wanatumia remis. Hey, it has been really hot. Also, I've got a little bit test of like the those men now wale wanaume wanaendanga kwa makeja za madem. Mtu anapata hata food kwa meza anaanza kukula. Hey, it has been hot. Si mwingine ameenda akapata ndizi akakula. Really? Amekula bwana ya mtu. Really? Hey. Now, also from the women's conference, we have seen a lot now the ndizi. Now, for the women, now I've got little bit amazing stuff and we've discussed about now. Here you get about makeups and also bleaching of their skins. Unapata mwanamke uso very, very, very right. Now, like uso ingine inafurahia sana. Come to the legs.
as black as si mjaluo. Mimi sijasema ni wajaluo, but I mean like a monkey, a dog, really has been amazing. I've been your presenter for the Kunguna Steadhouse TV show for the night. Thank you.